Safi kwema brother. Safi. Mambo yanaenda? Fresh. Bwana nashukuru kwa ile kile kitu ambacho ulinifanyia. Mhm. Wito wangu hapa nimekuja kukuaga. Nimebahatika kupata ajira. Nafasi za kazi. Kazi. Okay, umepata? Nimepata. Wapi sasa unaenda? Nimepangiwa mkoa wa Pwani. Wilaya Kibiti vijijini. Kijijini. Nashukuru. Aisee, hongera sana bwana. Asante sana. Hongera sana kijana. Asante sana. Sasa sikiliza ndugu yangu. Naendelea kukushauri pia. Walimu ni haiba. Kuna mambo ya mjini na kijijini. Zingatia, pigo hayo mapigo yako ya mjini usiende nayo wapi? Kijijini. Kijijini vaa vizuri, walimu naona kuchomekea nini, kuongea vizuri. Ila walimu siku hizi wanapiga piga. Huko kijijini waangalie usiende kupiga watoto wa watu bwana. Jaribu kuangalia kidogo. Badilika. Chomekea nini, pendeza, fanya kazi. Pata haiba haiba ya walimu. Umeelewa vizuri? Nashukuru sana. Yeah. Hicho nacho kushauri bwana. Asante. Kila laheri ndugu yangu. Asante. Nisamehe kwa kipindi chote ulichonivumilia. Hamna shida, mambo ya kawaida sana. Mambo ya kawaida sana. Asante. Kazi njema ndugu yangu. Asante sana. Poa. Halo baba. Gari limeshanishusha lakini yani sioni chochote hapa. Mwalimu Tomu. Sawa, haina shida. Yaani hapa cha kwanza kabisa ni kwenda kula ngoma. Yaani hata kama shule siendi lakini nitakuwa nasikiliza nyimbo na angalia TV, ndio maana nimebeba TV na sabufu. Ndugu nimekaa nao mbali, hata muziki nisisikilize. Wala sabufu kweli jamani, inawezekana? Dogo, njoo. Mambo? Poa. Niamkie basi. Mimi mkubwa unajua sasa nione hivi. Shikao. Maraba. Mimi ni mwalimu mpya. Na hii kaptula unayovaa inaonyesha kabisa wewe ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Ndio hii. Kaptula yako inaonyesha. Sasa mdogo wangu, kuna mwalimu mmoja anaitwa Tomu. Mwalimu Tomu? Namjua. Sasa nilikuwa naomba unipeleke kwa mwalimu Tomu. Umefika mzigo leo. Huko ni kijijini. Utapaweza kweli mimi? Utapaweza baba. Tunapita wapi? Sio mbali sana. Karibu, karibu. Yoji. Mwalimu. Nimemleta mwalimu mpya huyo. Gervas, Karibu. Mwalimu unakaa huko? Ndio nyumbani kwetu hapo. Tutapoishi. Hii nyumba si udongo mwalimu? Ndio nyumba zilizotengenezewa huko. Ndio nyumba za walimu wa huko. Nyumba za walimu wa huko zote za udongo, hazina umeme. Kwa hiyo karibu. Sasa mimi nilijua labda ninapoenda kuna nyumba ya umeme vizuri na tofali. Ndio maana nimekuja na sabufa, nimekuja na TV. Niko mbali na wazazi, nitakuwa najifariji kwa kuangalia. Sema tutauza tu. Karibu. Mwalimu, sasa mimi naenda, nahisi nishamaliza. Sasa George, kesho why number. Na kingine usisahau mapera. Sawa. Mimi nimebeba matatu na mgeni nimebeba moja. Sawa. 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 Mambo George? Fresh, wazima. Wazima, uko poa? Niko poa, hii safari niko poa nakuja kwenu. Mhm. Kuna tatizo, yani uko shule hata haina haja kwenda, tugailisheni kwanza. Kwanza kwa sasa ndo tumechelewa kuja shule, maana ndo tunawahi saa hizi vipi? Hakuna cha kwenda. Yaani hapa hapa kwanza tulipokutana. Kwanza hapa hapa tulipokutana ndo mmefanya vizuri. Tunatoka hapa tunamfuata mapesa. Jana nimetoka kumpokea mwalimu mdogodogo tu hivi. Mwalimu mpya? Mdogodogo tu hivi, kijanki tu. Kwa hiyo sasa hapa niko nakuja kuwafuata nyenye niwaambie na tukamfuate mapesa tuambie tujue kwanza tunamchekesha chekecha vipi kwanza. Kwa hiyo maana ndo kwanza kafika jana. Jana tu nimetoka kumpokea mimi kwa mikono yangu miwili na macho yangu mawili. Kwa hapa ndo ndo kwenda kumfuata mapesa tujue tunapanga tunamchekesha chekecha vipi, tunafanya vipi, mradi atunkomeshe katika nani. Haina maneno mengi ndugu yangu. Tumfuateni mapesa. Atingishwe mwalimu kabla hajatamba hapa shuleni yani. Tondokeni sasa, nasubiri nini? Twende. Tokeni.
magawa vipi? Da show show vipi? Mbona mabema? Ah, tumekutana na George hapa sasa asubuhi anatuambia kuna mwalimu mgeni amekuja amempokea jana. Kwao hapa tungekuwa tunashauriana kuna kitu tumfanye chochote. Oh, taifa za kweli, taifa za kweli. Jana mimi mwenyewe ndio nimetoka kumpokea mwalimu, nimempeleka kwa Sir Tom. Umeona? Na kabla hajaingia darasani kufundisha, si unajua walimu wenyewe wapi wanavotaka sifa? Mara amefanya hiki, mara amefanya hiki. Kwa hiyo kabla hajaingia darasani kufundisha inabidi tumchekeche kwanza. Tufanye mapinduzi, tumuoneshe kwamba sisi tunaweza. Au mnasemaje? Kwa hiyo tunafanyaje hapo mapesa? Ah, hapo cha kufanya. Hiyo mzuri, hiyo mzuri. Hiyo mzuri. Hiyo imekaa tu ndokeni. Na kuamini ndio watu wakafuata wewe ujue. Tuondokeni. Eh, tuendeni, tuendeni. Kwa yule ndio mwenyekiti wenu? Ah, yule ni mtendaji. Ah. Yaani yule ndio mtendaji wa kijiji hiki. Yaani mgeni yoyote anayefika lazima afike pale imadi akatambulishwe imadi amfahamu. Unajua na huku kijijini? Eh. Eh, yani yule ndio serikali yenyewe huku. Anaonekana ni mcheshi sana. Yaani sana. Yaani kwa hata kama uko na shida, shida ndogo ndogo hizi. Lazima tukusaidie. Simu yangu ni gae. Hamna bwana kaka. Simu yangu si hapa, simu yangu mimi nina yangu. Asitakuwa nimesahau simu. Nyumbani. Eh. Kule tulipotoka. Ah, ndugu yangu ah. Sasa hapo bwana ndugu yangu mimi kule kurudi tena hapana. Basi nisubiri hapa hapa. Sasa nikusubiri uende kule mpaka urudi mimi niko hapa hapa ndugu yangu mimi mgeni. Kwa nini utakutangulia mwenyewe? Eh, mimi nitangulia utakuta. Sio mbali sana. Unaona lodili? Eh. Yaani ukinyosha hapa. Eh. Nyosha pale mbele utaenda kukiona kibao. Kile kibao kile kikifuatisha tu utakuwa umefika. Bora. Na Mdaudi lazima utaona tu wanafunzi. Ah, sawa. Mimi ni mwalimu mpya kwa hiyo lazima nakimuhemuhe. Nikirudi hivi nahisi nitachelewa. Acha nitangulie. Na kimona yule kijana, mwambie akupeleke paka kwa mwalimu mkuu. Ah, yule dogo kijana, kwa mapela. Na pela langu moja. Eh, mimi yangu matatu. Haya. Haya, utakujika. Nimemkuta mwanafunzi analia mimi ngeni hiyo mwalimu jamani mwachieni kwanza huyu mwalimu kwanza vipi nimemkuta binti analia mnanielewa Satomu nimemkuta binti analia nataka kumpa msaada akapiga kelele nashangaa hivi vitoto vinakuja wewe mimi unijui wewe mwamshikelele mapesa nimekwambia upige huyu ni mwalimu huyu huyu ndio tena mwalimu mpya wewe unyoi huyu namjua ila sasa kelele za nini mkuta analia sasa tumuulize dada sio mnaweza kunifoka mimi hapa mbona wewe hapa au unamenchapa tomu sasa hivi mimi mwalimu mpya hivi naomba tujue nisamee mimi kaka jiji ndio wanafunzi wa kijijini wampo hivi siwa vipi tatizo nini siwa unaona sasa hapo alitaka kubakwa alitaka kubaka na ah kanisema mimi kanisema mimi mimi kanitaja ah toto nitaka wewe mbakaji hii tabia kutokutembea na tabia zenu naona mnaina niambie mapesa unataka kubaka eh na eh yuko hapa sasa je ah jamani ngoja ndio nikakosea wewe unataka mbakaji